Tumefika hapa kuonana na meya wa jiji la Butembo. Kitu ya kwanza ni kwa sababu yeye ndiye sitwaye wa kwanza katika mgini hii, na sharti tuweze kuja kumuona tukimwambia kazi ambayo tunafanya, na kazi ambayo tunafanya ni kusaga mihindi. Tunanunua mihindi, tunalima wengine mihindi, tunayesaga ili tuweze kulisha population. Na tulifika kuja kumwambia kwamba yeye awe mtetezi wetu kwa ngazi za juu, ili produit yetu iweze kuwa kosome, na kwanza na waja wa meri ikuwe kosome, pia na wa maskari, hata na polisi, hata na ndugu zetu ambao wanakuwa kwenye gereza, hata na wakimbizi pia, ili wakati watakula hiyo ni pia uzalendo, ni namna pia ya kuonesha kwamba kwa kweli watu wanapenda inji yao. Na meya anafurahi sana wakati tunamuona, na anasema kwamba tangu leo wafanyakazi wa meri wataanza kula hiyo produit. Hata na tumeona pia na komandao la polisi pia naye anatupokea vizuri sana, akisema kabisa tuendelee na wataendelea wakikula kwa hiyo bunga nzuri ya Mikaela. Shida ambayo Mikaela inakumbwa nayo kwa siku ya leo, ya kwanza inahusu hiyo kongirase ya maprodui ambayo zinatoka inje. Yengine mangine maunga za mindi ambayo zinatoka inje, zinafika hapa, zinakuwa zinauzishiwa na bei ya chini, na unakuta sasa inavuruga mipangilio mizuri ambayo tulikuwa nayo, na hiyo inakuwa shida kubwa. Na shida ya pili ni hiyo mataksi na maembo zinakuwa mingi sana, na haziruhusu kampuni kuweza kutengeneza vitu kwa bei iliyokuwa chini, kwa sababu tunajua kwamba katika eneo yetu vita imetesa watu na watu wameingia katika umasikini kwa sana. Na hivi tulikuja kusema kwamba wakiweza kufanya pledoa yako ili hiyo mataksi na maembozi kuwe chini, tutaweza pia kupatia population bunga kwa bei chini, ambayo pia itaweza kuwasaidia kwa kuishi kwao.